Do you know how many times that Tinder girl texted me back? None. Hey! Kwao sai uicheki. Niko kwao solo, weka. Sharon, kwani simu imepotea? Imagine, tangu jana ijarudi na mimi nataka kucharge simu yangu. By the way, nataka kutoka. Kwani utaenda? Tukinauma, shingo mgongo moyo wangu unaduka. Na uboi wako, kwani likatanga kunembe ni nani kabisa? Sipia wewe, uyo chali yako mwenye unenanga kwake, ujei niambia ni nani? Nacharibu diklofeno na kaluma, maradhi nimepima yote yoyote hakuna. Will it be because I think of you? Will it be because I'm... In fact, na prepare nataka kwenda kwake sahi. Hey baby girl, we are sorry again. Because I'm missing your touch. I might need you on my... Acha pia mimi nende kwa wangu. Good charge sing. Allah. Okay baby girl, then let's go. A man must have friends. Friends with benefits.